Yo mambo vipi, this coach Kundo hapa CJ Peter 254. Kumbuka kwamba tunatembea tu mitaani tunaulizana maswali bwana eh. Kwa nini shanga viunoni? Niko hapa na bwanangu nataka nimuulize tuone atasema nini au sio bwana? Mambo vipi? Poa sana bro. Bwana sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Safara Gadhimiti. Eh bwana Safara Gadhimiti, nimekusikia sana bwana, lakini leo na fry nimekutana na wewe bwana. Bwana uko fresh lakini uko fresh? Mimi niko fresh. Oi. Bwana, kwa nini shanga viunoni? Kwa nini shanga viunoni? Ati kwa nini shanga viunoni? Zile vidude za kufungwa na trokika. Kwa nini shanga viunoni? Kwa sababu ziliumbwa zikuwe viunoni. Kwa sababu ziliumbwa zikuwe viunoni. Lakini kwa sababu gani zimeanza tu juzi? Pale zamani hazikuwepo. Unakuta? Na mimi nakumbuka sana zimeanza tu juzi. Kwa nini watu trokika wameanza kuweka shanga juzi viunoni? Hilo ndo swali langu. Sasa mimi si wanadada. Mimi si mbona I think wanaweka hiyo kitu kwa sababu just because of beauty. Just because of kila mtu anaweka na kuna wachawi. Kuna wachawi. Kuna wa beauty. Kuna wa kutengeneza haga. It depend na mwenye kenye. Lakini kidogo pale kwa haga. Umesema kuna wale wa kutengeneza haga. Kwani hizi shanga ukiziweka yani ni kama uchawi zinakuletea haga ama vipi? Sasa hizo sizielewi manake sijawahi weka na mimi sijui. Safi sana bwana Coach Kundo hapa. Kumbuka kwamba amesema mambo ya makubwa sana ya kwamba sijui shanga ukiweka sijui urembo pia ya kwamba ukiweka pia unatengeneza sijui inaitwaje ile. Inaitwaje? Umesemaje inaitwa? Shape, inatengeneza shape, kuna beauty na kuna ya uchawi. Swali ambalo ni rahisi, tunasema tu kwa nini shanga viunoni? Yo, nipo hapa na dadangu, nataka nimuulize tu atanijibu vipi. Dada, mambo vipi? Poa sana. Na msiju unaitwa nani? Naitwa Chili. Unaitwa Chili. Chili ndio jina lako ama Chili? Hii Chili sosa ama Chili ngina? Chili jina. Oh, Chili ni jina sio. Kwa hivyo tunaulizana tu bwana, kwa nini shanga viunoni? Kwa nini shanga viunoni? Sasa mimi sijui kuongea Kiswahili lakini acha niongee tu ile yangu. Zungumza yako tu. Shanga na sijui meaning yake, yani the real meaning, but naonanga mademo akiweka hizo shanga ndio wakishake inatokea poa, unaona? Lakini sasa sijui meaning yake. Kwa hivyo Madam Chili, unasema kwamba pengine kulingana na mtazamo wako unaona kwamba shanga ilewekwa viunoni ili angalau mtu anavotingiza kiuno angalau ionekane kuwa maridadi fulani. Na sasa uki shake sijui kama unaelewa. Naelewa. Sasa ukishake ndio inakuwa fresh sio? Lakini sasa sijui the meaning, but kuna wengine wanabanga juu ya vitu vingine. Wengine ni culture, sijui. Yo at CJ Peter 254, remember this Coach Kundo, tunaulizana tu maswali. Anasema Chili ya kwamba vile anavyoelewa kwa mtazamo wake kwamba shanga inavaliwa kiunoni ili angalau mtoto wa kike anavoshekisha kiuno, mtoto wa kiume kama wewe unavyonitazama ukiangalia unasema bas. Uko freshi? Bwana kwa nini shanga viunoni? Wengine huvaa kwa sababu ya urembo, kitamaduni. Dada anasema hapa shanga viunoni wengine huvaa kwa sababu ya urembo, wengine huvaa kwa sababu ya utamaduni. Kwa nini shanga viunoni? Wewe bwana mambo vipi? Poa sana. Naam bwana, sijui unaitwa nani? Mimi naitwa Finesse. Unaitwa Finesse? Bwana Finesse, mambo uko fresh lakini? Bwana Finesse, naulizana swali ambalo rais tunasema kwamba bwana, kwa nini shanga viunoni? Shanga viunoni. Mimi kidhani hapa ni juu ya maybe urembo. Urembo. Kwa more beautiful. Yaani ajiamini sasa anapaka makeup anaweka shanga ndio avutie watu. Au sio? Yo bwana Finesse anasema ya kwamba ukiona mtoto kika ameweka shanga kumbuka kwamba anajiamini. Yaani ule kujiamini ule lazima atie shanga bwana. Hadi baadaye Coach Kundo. Kwa nini shanga viunoni? Nipo hapa na dadangu ambaye nataka nimuulize tuone atajibu. Mambo vipi dada? Uko fresh? Naam, sijui unaitwa nani? Naitwa Masindaru. Unaitwa Masindaru. Masindaru bwana, kuna swali ambalo natembea tu nikiuliza watu. Kwa nini shanga viunoni? Sijui sababu yake kabisa, ila ninaye mtu ambaye namjua anavaa. Mimi mwenyewe nikamuuliza pia jinsi ambavyo nimeuliza na akaniambia ni
ni urembo tu na kwamba mzali yake anapenda kwa pale. Kwa hivyo Mashindaru, unasema kwamba yule rafiki yako alikuambia eti wakati anapovalia shanga, yule mtoto wake wa kiume anapoona ile shanga anaona raha sana. Mwanzo yeye ndiye alimwambia. Akamwambia kwamba ina ile shanga si ya kila kitu. Ya kila kiuno ina kuna zile kiuno kubwa, ndogo, kino kiuno ndogo alafu hii sehemu ile kubwa hivi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba shanga haivaliwi tu na kila mtu. Haivaliwi. Kuna zile viuno za kuvaa shanga na kuna viuno zingine havivai shanga. Noma sana. Anaitwa Masindaru, anatuambia kwamba saa zingine pia ukiona shanga imevaliwa inaweza kuwa pia mtoto wa kike amesurutishwa na mtoto wake wa kiume kwamba avae shanga. Yo, mambo vipi? This Coach Kundu, kumbuka kwamba this CJ Peter 254 na tuko tu mitaani hapa tunaulizana tu swali ambalo ni rahisi. Tunasema kwa nini shanga viunoni? Nipo hapa na dadangu. Eh, dada, mambo vipi? Uko freshi? Sijui unaitwa nani? Kishi. Unaitwa Kishi. Eh bwana Kishi, kuna swali ambalo tunaulizana hapa, kwa nini shanga viunoni? Viunoni? Kwa nini shanga viunoni? Ni kwa raha zangu za mtu, lakini kuna zingine ziko na belief zake. Kuna wengine wanafunga zina maana fulani, lakini kuna wengine ni kwa raha zao. Kwa hivyo unasema kwamba shanga zikifungwa viunoni, kuna wengine wanafunga kwa sababu ya raha zao. Alafu kuna wengine wanafunga pengine kuna belief zao, kuna vile wanavyoamini ya kwamba shanga ikiwa kiunoni hivyo hivyo, sio? Yeah, huyu anaitwa Kish. Until next time, Coach Kundu. Yo, mambo vipi? This Coach Kundu, kumbuka kwamba hii ni CJ Peter 254. Na leo nimebahatika kukutana na watoto wazuri hapa, tunaulizana swali ambalo ni rahisi. Eh bwana, mambo vipi? Poa sana. Uko freshi? Sijui unaitwa nani? Risper. Unaitwa Risper. Yo, Risper. Eh, na swali tu ambalo tunaulizana tu hapa rahisi. Kwa nini shanga viunoni? Lakini sijui jisivangi. Walai. Uwezi hata kuwa na hint kwa sababu gani mtoto wako anavaa shanga? Ili wapendeze. Pengine ndo wapendeze. Au sio? Yo, dadangu. Uko freshi, mambo vipi? Uko fit. Sijui unaitwa nani? Naitwa Carolina. Unaitwa Carolina. Carolina jina fresh sana. Carolina, mimi nina swali tu hapa nauliza. Kwa nini watoto wa kike siku hizo wameamua kuvaa shanga viunoni? Kwa nini shanga viunoni? Personally, I think ni maybe ni job cut weight. Anaitwa Caroline, anasema pengine kulingana na yeye ni pengine unasema kufanyaje? What can I say? Ni ku cut weight. Ni nakupea your goings mwenye umeendeleza kama umeongeza. Oh, kwa hivyo anasema Caroline, kwa hivyo anamaanisha kwamba shanga viunoni kwa watoto wengine wa kike kulingana na yeye, kulingana na ufahamu wake, anasema ni kama kipimo cha kiuno. Unaangalia, je, unanenepa ama unapunguza mwili. Kumbuka kwamba ni CJ Peter 254. Tuko tu hapa mitaani tunaulizana swali ambalo ni rahisi. Tunasema kwamba kwa nini shanga viunoni? Nipo hapo na dadangu ambaye ningependa nimuulize tu na atanijibu. Dada, mambo vipi? Poa sana. Na mko fresh? Niko fresh. Ah, kweli naona uko fresh barida, maana unaona smile. Bwana dada, usiku unaitwa nani? Naitwa Christine. Unaitwa Christine. Mm-hmm. Bwana Christine, tuko tu hapa na swali ambalo tunaulizana, tunasema kwa nini shanga viunoni? It's a way of beauty. Mm-hmm. Na kuna cultures zenye, cultures mingi zinafanyanga za way of beauty. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo unasema kwamba it's a way of beauty, alafu pia unasema kuna cultures zingine ya kwamba wakivaa wanaashiria urembo. Kwa hivyo yani, kwa hivyo ni urembo, sio? Ni urembo. Yeah, safi sana. But unajua kuna wenye wanavaa with different meaning. Mm-hmm. Kuna wenye maybe, I don't know. Yeah, hivyo tu. Hivyo tu. Unasema kuna wengine sio wanavaa sivyo vipi? Kila mtu ako na vanani na meaning yake. Mm-hmm. So, but the main thing unajua, watu uvaa for a beauty. Yo. Anaitwa nani? Anaitwa Christine. Anasema kwamba watu wengi sana huvalia shanga kwa sababu ya urembo, alafu pia kuna mila zingine ya kwamba watu wanavovaa shanga wanaashiria urembo.
Coach Kundu. Kumbuka kwamba hii ni CJ Peter 254 na tuko tu mitaani tunaulizana swali ambalo ni rahisi. Tunasema tu bwana, kwa nini shanga viunoni au sio bwana? Niko na jamaa wangu hapa nataka nimuulize tu na atatujibu vipi au sio? Eh bwana, mambo vipi? Poa sana. Bwana uko fresh? Niko fresh. Bwana sijui unaitwa nani bwana? Naitwa Jirambax. Bwana, hebu sema jina lako bwana, unaitwa nani bwana? Naitwa Griffins. Waitwa Griffins hiyo bwana. Bwana Griffins bwana. Kwa nini shanga viunoni? Kwanza shanga husaidia wakati wa ngono, ndio ile ule ukuwe na wakati mzuri ambapo na washiriki ngono, unaona? Naam. Wewe bwana, bwana Griffin anasema shanga husaidia wakati wa ngono, wakati huko katika mchezo wa ngono, yani mchezo unakuwa sawa kabisa. Huyo ni bwana Griffin bwana, wakati mwingine Coach Kundu. CJ Peter 254 na tuko tu mitatu tunaulizana swali ambayo ni rahisi. Tunasema kwa nini shanga viunoni? Niko hapa na jamaa wangu, nataka nijaribu kumuuliza tu na nijibu vipi. Eh bwana, mambo vipi? Poa sana. Bwana uko fresh? Niko fiki sana. Sijui unaitwa nani? Naitwa Makelicho. Unaitwa Makelicho. Hey, Makelicho. Makelicho mwenyewe. Yes, eh bwana Makelicho. Yes. Kuna swali tu ambalo tunaulizana hapa rahisi, tunasema kwamba kwa nini shanga viunoni? Kwa nini shanga viunoni? Ya kiuno ibebe shanga. Unasema kwa sababu ya shanga viunoni ndio kiuno ibebe shanga. Ah, wewe bwana, hebu nipe mambo mengine bwana. Kiuno haina kazi. Eh. So unaita kazi yani. Yeah. Anaitwa bwana Makelicho anasema swali hili la kwa nini shanga viunoni eti ndio kwa sababu eti kiuno kipate kazi. Yaani kiuno hakina kazi mpaka kipewe kazi ya kubeba shanga. Bwana Makelicho, sijui kama una lingine la kuongezea. Unaona kichwa inabeba kofia kama hii hapo. Ehe. Unaona kiuno isibebe shanga. Bwana Makelicho unanifanya nifurahie sana bwana. Anaitwa bwana Makelicho, mwenye ndani ya nyumba, anasema shanga ipo kiunoni ili kiuno kipate kazi. Hii ni CJ Peter 254. Na leo tumetembea hapa mitaani tunaangalia swali, tunaulizana tu swali rahisi. Na tunasema bwana, kwa nini shanga viunoni? Na leo niko na bonge la msanii hapa, nimebahatika kukutana naye, kwa jina anaitwa Simon Makosh. Bwana mambo vipi? Salama salama. Bwana nashukuru sana kukutana na wewe bwana. Hata mimi. Uko fresh lakini? Kabisa kabisa. Bwana mimi nauliza tu swali ambalo ni rahisi bwana. Kwa nini shanga viunoni? Shanga viunoni. Mimi naona wanavaa hivyo kwa sababu ni ile, kwa sababu wao wanaficha, unajua inafaliwanga ndani ya manguo. Yeah, so ni kitu labda istahili kazi wao wanaficha. Kwa hivyo wewe una bwana Simon Makosh unasema kwamba wanavaa kwa sababu wanajua kwamba istahili. Kwa hivyo wanaficha. Wanaficha. Kwa sababu wanavaa ndani ya nguo. Moja. Sasa unaona sijaiona either mwanamke ameweka iko juu ya nguo. Si huwa inawekwa ndani? Inawekwa ndani. Yeah, sasa ni kama istahili. Eh bwana, huyu anaitwa Simon Makosh, ni katika pita zangu, nimekutana naye na nimebahatika pia kumuuliza swali hilo. Bwana anasema kwamba kwa sababu watoto wakiko wanavaa shanga viunoni kwa sababu wanajua kwamba ni mbaya, kwa hivyo wanazificha tu. Yaani hao wanavaa tu wasifiche tu. Ndio jibu lake bwana.